Assalamu alaikum, naitwa Saidi. Karibu kwenye channel yetu ya tujifunze HTML kwa Kiswahili. Katika video ya leo tutajifunza elementi ya div. Div ni elementi katika HTML, elementi ambayo inatumika kama ni container kwa ajili ya kubeba elementi nyingine za HTML. Vile vile elementi ya div mara nyingi inatumika kukusanya pamoja section za peji za website. Tunakusudia kusema kwamba kwa kutumia div unaweza ukagawa sehemu zako katika ukurasa wako wa website. Kwa mfano, ukasema sehemu hii au div hii itakuwa ni kwa ajili ya header, div hii itakuwa ni kwa ajili ya body na vitu vyake, div hii itakuwa ni kwa ajili ya footer na vitu vyake, na div hii ni kwa ajili ya aside, vitu kama hivyo hapo. Nadhani tupo pamoja. Sasa ni vipi tunaweza kuandika div? Kuandika div moja kwa moja tunaanza na element ya div kwa kuandika hivi div. Hapo ndani yake sasa ndio hiyo ni kama container ambayo tunaweza kuweka vitu vyote ambavyo tunavitaka viwemo. Tupo pamoja? Sasa hapo mimi kwa ajili ya ufahamu tu nitaandika hapa heading 1. Ndani yake hapa nitaandika Kiswahili. Kumbuka kwamba huu ni mfano tu Kiswahili, na chini yake nitaandika paragraph, nitaandika tujifunze HTML kwa Kiswahili pamoja na paragraph nyingine nitaandika paragraph, alafu nitasema tupo Zanzibar. Tupo pamoja mpaka hapo. Sasa moja kwa moja twende katika ukurasa wa website, manake twende tukaangalie katika browser vipi inaweza kuonekana hii. Tukija katika browser nakuja hapo moja kwa moja tuna Iran hii imetuletea Kiswahili tujifunze HTML kwa Kiswahili tupo Zanzibar, vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa hapa inawezekana usifahamu ni nini kimefanyika, kwa sababu background iliyopo hapa ni nyeupe na hakuna tofauti yote ya kwamba hii ni div au ni vitu vingine ambavyo tumevizoea kama heading za kawaida au paragraph za kawaida. Sasa jinsi ya kuifanya hii iweze kuonekana vizuri, lazima tutumie style. Manake twende tukaoneshe style, tutie style, mapambo ya kuifanya hii div yetu ionekane peke yake. Sasa hapa tukirudi moja kwa moja katika hii sehemu ya div, tutaandika style, alafu ndani yake nitaandika tu background color. Mimi nataka hii hapa aqua. Sasa tukija katika browser tukirefresh hii tutaona jinsi gani ambavyo imekuwa. Kwa hiyo hii sehemu hii ni ya div, ni div ambayo tumeiandaa na hivi hapa ndivyo vilivyomo ndani yake. Pengine wakati mwingine unaweza ukaandaa div nyingine ikakaa kama ni aside au ikakaa kama ni footer. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kutumia div kwa kuandika elementi mbalimbali za HTML katika elementi hii ya div. Kama umejifunza chochote katika hili, na kusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Asante sana, bye.